Boy, rudisha hiyo kitu umedelete. Rudisha hiyo kitu umedelete, boy. Sai sai, boy. Nilijua umeanza kuwatch pornography. Pornography na nilikukataza usi. Rudisha hiyo kitu umedelete. Hey, kuja hata mimi univunje. Kuja univunje pia. Unanibakisha kwa nini na umemaliza vyombo zangu zote? Nivunje usinisahau. Niko hapa. Alafu usisahau kuvunja nyumba ukimalizana na mimi. Hiyo ni nyama ulikuwa umeekelea. Nasikia kama inaungua. Ati nyama inaungua? Eh, eh. Sasa na nywele yako mtoto anaweza sikia ati nyama ikiungua. Ai. Ai. Sasa nywele na. Hebu ana uzimie. Sawa, sawa, acha nikazimie. Aya mama, umeenda? Eh, nimeenda. Eh, sawa, bye. Eh, ah. Bye. Alafu tupatie pusi maziwa. Hapana. Usimupatie, nitakuja kumnyonyesha. Kai. Sa, sa. Usiende kukaa. Ah, nitasimama tu. Eh, ndio kuja unyonyeshe pia ndama. Pande pe. Pepe. Hesabu boy, boy. Hesabu 1 2 3 4. Na kama si uko naye. Na nile kununulia nini ndio upate hesabu? Bo. Eh boy. Boy, ulisema ila kutoka ndio hiyo ulitaka. Ila, ila kutoka. Si ile kitu uliniambia unataka kununuliwa. Eh, ni uliniambia ni pesa ngapi? Boy, unajua siwezi nunua hiyo pesa yote. Siwezi nunua hata mahari yangu ya kufika hiyo pesa. Oh, wanaitisa sule. Sasa nitakununulia calculator. Calculator uende ukatumie. Hii pesa yote hii haiwezekani. Utatumia calculator, wewe unajua vile itafanya kazi. Ah, haizi tumia calculator. Atatumia calculator. Kuja madhe tu.